Popote pale ulipo mwana michezo, karibu ndani ya Mbwaduke Stats. Binti Po, Imelda Po, niko hapa kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo hii niko na wananchi Young Africans. Tunaenda kugusia eneo ambalo limekuwa nyeti sana hata msimu uliopita. Eneo la kubakisha wachezaji waliofanya vizuri katika msimu uliopita. Ninaye hapa Golizen Muro, tutaenda kuzungumza naye. Kumbuka ni pacha wa Ramadhani Mbwaduke. Tuko naye hapa kwa mara ya kwanza, tunaenda kuzungumza naye ndani ya Mbwaduke Stats Sports Next Level. Imelda Po, nikukaribisha sana. Mimi ni Binti Po. Karibu sana, ambatana nami, naenda kuzungumza na Golizen Muro. Kumbuka ni pacha wa Ramadhani Mbwaduke. Golizen Muro. Imelda Po aka Binti Po. Ndio nipo hapa na karibu sana ndani ya Mbwaduke Stats. Bwana, tulikutana mara kwa mara kwenye maeneo fulani. Maeneo. Ila leo ndani ya jumba la sanaa. Lakini zingatia ni maeneo ya kimichezo. Ah, of course. Yeah, naelewa. Na hata kuna mtu nyuma atakuwa anaza, amekutana na mtu wangu wapi tena kwenye eneo gani? Lakini ndani ya jumba la sanaa, kwa sababu sanaa ya hesabu, sanaa ya hisabati imekiwa ikifanywa sana ndani ya studio zenu. Wewe ukiwa muongozaji kama host, lakini kaka yangu Ramadhani Idi Mwamba Mbwaduke mwenyewe. Pacha ya Azam TV. Huyu bwana kuanzia TBC, Azam TV, tumekuwa naye bega kwa bega. Na leo nimefurahi, mmenialika kwa mara ya kwanza. Na kipekee kabisa ni washukuru sana hasa wewe, timu yako akina Lukman pale nyuma kamera, lakini zaidi sana kaka yangu Ramadhani Mbwaduke, kwa sababu ligi imekwisha. Sasa lazima jamii ya michezo, familia ya michezo iendelee kupata mawili matatu katika kupambana kuelekea kwenye dirisha la usajili mpaka msimu mpya utakapoanza. Hatupasi kupoa. Naam. Hatupasi kupoa, na tunakumbuka turejee msimu uliopita, na tunaozungumzia wananchi Young Africans. Naam. Performance kubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Naam. Kwenye Champions League wamfika tu robo finali, hatua ambayo hawajawahi kufika. Tuzungumze wananchi chini ya engineer Harris Saidi, wana kazi ya ziada kuwabakisha nyota ambao wameonyesha performance kubwa. Tayari mate yameanza kuwatoka. Sio ndani tu ya Tanzania, hata mipaka nje ya Tanzania. Kwanza ni pongezi kwao. Pongezi kwa Young Africans, kwanza eneo la management yao, wadhamini, rais wao engineer Harris, kama wanavyomuita msela, wengine wanamuita mhuni, lakini ndio huyo amekuwa akifanya mambo yanatokea. Wazungu wanasema make things happen. Eneo la kina hao, kina Arafati, kina Ali Kamwe, mpaka sasa kunapokuja kwenye eneo la benchi la ufundi, Gamondi na kundi lake lote, mpaka unamfikia Azizi Ki, ni collective efforts, lakini mashabiki zao pia wamekuwa nao bega kwa bega. Ukifanya vizuri Watanzania watakuonyesha tuko nyuma yako, tunakusupport. Yes, umekuja na mjadala mmoja mzito sana. Si mjadala mwepesi, ni mjadala ambao tunaweza tukauzungumza wiki nzima. Lakini tunataka kusummarize ndani ya muda mfupi kuonyesha ukubwa wake, lakini ndani ya hicho kipande kifupi kuonyesha namna ambavyo kunaweza kukawa kuna athari chanya na athari hasi kulingana na hichi ambacho Young Africans wamekifanya. Yes, unaweza ukasema hii ni zaidi ya kukopi na kupaste. Yaani ni zaidi ya kuchukua jinsi kilivyo na kukiweka ambavyo kinapaswa kufanana na kile cha mwanzo. Ni zaidi kwa sababu msimu wao wa mafanikio, huenda mashabiki wa Young Africans walihisi ungekuwa ni ule wa kina Mayele, na hawakuamini, ama ni vigumu sana kama ungeweza kuamini wangeweza kukirudia hicho walichokifanya ama kukizidi. Kwa sababu ukiangalia performance ya Nabi, pointi 78 kwenye ligi, finali ya kombe la shirikisho, bingwa FA, pointi 78 za Nabi, maana yake zilikuwa zinakuonyesha ubora wake kwa kiwango cha juu kwa kiasi gani. Unatoa top scorer kwenye timu yako Fiston Kalala Mayele. This time unagonda unamaliza msimu una point takriban 80. Mabao takriban 68. Ni zaidi ya mabao 8 ya kile ambacho kilitokea msimu uliopita. Kwa sababu kabla ya mchezo wa mwisho walikuwa na mabao 64. Si ndio? Kwa hiyo leo wamekwenda wamefikisha takriban bao 71 kwa namna ambavyo records zinaonyesha. Sasa hiyo inakuonyesha kitu gani? Kuna mambo mengi sana yamefanyika msimu huu. Badala ya kuwa sasa tutaenda kutegemea uwezo wa mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa anaweza akatungia akabeba timu mabegani, Fiston Kalala Mayele, unampata Gamondi, unampata Musa Ndao Msenegali ambaye alikuwa ni kocha, ambaye ni kocha msaidizi wa Gamondi, unaboresha kwenye eneo la kikosi kwa baadhi ya maeneo kwenye defense yako, unakwenda kumuongeza yao kuwa Siatuhula badala ya Juma Shaban. Eneo la kiungo, yes, unakubali kuna viungo wa pembeni na viungo wa ndani. Hauna yani kibanga la Litombo, walikuja waka replace hawa kina Mkude.
hauna Morrison kwenye flanks, lakini kuna watu wana Morrison, Moloko pamoja na Tuisila, anaingia Pacome, anaingia Maxi Nzengeli kwenye kikosi. Skudu naye aliingia kwa maana mchezaji wa kigeni, japo game time yake ilikuwa ni ndogo. Lakini pale juu unaenda kwa Hafizi Onta Kongo, ni ukiamini kata mti panda mti. Anaondoka striker, atakuja striker ku replace. Kumbe wakati mwingine napo replace mabao ya striker anayeondoka, si lazima nisajili striker. Naweza nikaboresha eneo lingine ambalo liko clinical, lina uwezo wa kubadili nafasi kuwa mabao. Ndio hicho unachokiona kwa Azizi, Pacome, Maxi, Mudathiri, ambao kwa ujumla wao wamepiga bao zaidi ya 50. Hao tu ni viungo peke yake. Kwa hiyo unaweza kuona kwa msimu huu, licha tu ya mabadiliko makubwa yaliyotokea msimu uliopita, kwa sababu hapo Imelda unazungumzia huna kocha mkuu kwenye kikosi, Nabi Nasridini ameenda Rabat. Huna kocha msaidizi Cedric Kaze, ambaye ndo mwanzo aliondoka na Mungu akamchukua akaachana nao. Helmi Geldish ambaye ndo alikuwa fitness coach, eneo pekee ambalo Muro Golisen Muro naliamini ndo eneo mama la kwanza kwenye football, eneo la fitness. Hauko fit kwa maana ya eneo la kuchezea, hauna physical fitness kwa maana utimamu wa kimwili, hata tactics zako zitakuwa ni bure. Helmi Geldish anaondoka, wanaondoka na wachezaji ambao tumeshawa mention na tuna haja ya kurudia. Lakini kwenye benchi la ufundi jipya lalokuja, anakuja Gamondi ambaye anaweza kuwa labda utamaduni ya ufahamu, hafahamu zile njia zenu za ushindi zinaanzia wapi. Yeye ndo anapewa project, bwana sisi tulivuka tulienda mpaka pale. Hamna kazi ngumu siku zote, mimi huwa nawaeleza watu wengi, kama kuja kureplace eneo ambalo tayari la mafanikio. Inaweza ikawa ni kazi rahisi Teddy kwenda kuchukua kiwanja ambacho hakijajengwa uanze kujenga wewe, lakini ni kazi ngumu kukuta kiwanja ambacho kimeshajengwa ukaambiwa ongezea cha kwako ama bomoa uanze upya. Inakuhitaji ufanye kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndio unamwona Gamondi anakwenda kuvunja rekodi ya kila kitu alichokifanya Nabi, kuanzia kwenye points 78 yeye kafikisha 80, eneo la magoli, eneo la kutengeneza mabao kutoka kwenye engo tofauti tofauti, kutoka kwa mtu mmoja hapo. Yes, kutoka kwa mtu mmoja, lakini leo Gamondi anatengeneza mabao kutoka kwa mtu, kwa watu tofauti tofauti. Maeneo mabao 17 msimu uliopita, Azizi akawa na mabao 9, gepu la mabao 8 kutoka kwa top scorer na wanaomfuatia. Lakini leo angalia gepu la mchezaji mmoja mmoja. Max amemaliza na bao 11, Azizi 21, Pacome 7. Unaongelea sijui Mudathiri alikuwa na 9, Mzize 6, Gede 6. Unaona huo mchango wa mabao ni collective effort. Unampata yeye kuasi anapiga assist zaidi ya 7 kwenye kwenye msimu. Sio kitu ambacho unaweza ukakireplace kirahisi hivyo. Hilo ni eneo ambalo Young Africans walifanya kazi kubwa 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 kweli kweli. Lakini eneo la fitness coach, eneo ambalo mimi naliamini sana, baada ya Gamondi na Musandao, unamhitaji nani anawafanya wale kina Pacome wakimbie mechi yenye dakika 120. Mzize azunguke uwanja na Mzize ambaye anaonekana anasimama kama striker, lakini kuna muda utamkuta mpaka hapa kwa kina Jobu anakaba. Kuna muda utamwona kwa yao kuasi kama fullback. Kuna muda utakuja kumuona kwa Skudu kama winga. Kuna muda utamkuta kwa Azizi kama kiungo. Ile fitness anaitoa wapi? Anatoka Helmi Geldish, anaingia mtu anaitwa Taibi Lagruni. Taibi Lagruni ndio behind, ndio nyuma ya ule uumbaji wa hii Young Africans ambayo imetokea msimu huu, kwa sababu huo ndio alikuja kutengeneza fitness ya Aziziki, fitness ya Dickson Job, fitness ya Ibra Baka. Ukimwona yule kinaakisi, ndio reflection ya yule Taibi Lagruni, ambapo Taibi Lagruni ndio alikuja kumreplace Helmi Geldish. Kwa miongoni mwa sajili bora ambazo mimi nitasema Young Africans wamezifanya msimu huu, si tu kubakisha baadhi ya wachezaji kwenye skeleton ya timu, kwenye ile fuvu na uti wa mgongo wa timu, akina Diara, kina Dickson Job Baka, Aucho, Azizi na kadhalika. Namba moja ni ile fitness, kwenye eneo la fitness department, kwa maana ya idara ya utimamu wa kimwili. Anatoka Helmi, anaingia Taibi Lagruni. Huyo ndio anaweza akakusababisha useme kwa nini yao dakika ya 72 anacheza ndo kama mechi inaanza. Kwa nini Mzize dakika ya 88 ndo kama vile mechi iko kwenye dakika ya 10? Huyo ndio mtu namba moja ambaye unaweza kutazama eneo muhimu ambalo nafikiri scouting ya Yanga ukamilifu wao hicho wanachokifanya uwanjani. Haipo tu kwenye makocha, haipo tu kwenye wachezaji bora unaoona uwanjani. Kuna department vidogo vidogo. Mbwaduke amezoea mara zote huwa anaongea habari ya small details. Vitaarifa vidogo vidogo ambavyo ndio vinafanya mambo makubwa yatokee. Hilo ni eneo ambalo kwangu mimi natamani kuona kama kuna teams zitakuwa zimewascout wachezaji bora kutoka Young Africans,
kuna timu zitakuwa zime scout pia fitness coach wa Young Africans. Kuna timu zitakuwa zime scout kocha msaidizi wa Young Africans. Kuna timu zitakuwa zime scout kocha mkuu wa Young Africans. Kuna timu zinaweza zikamscout mpaka CEO. Hiyo nakupa. Kuna watu hawaangalii tu kwa nini player fulani alifanya vizuri. Wanaangalia ile hierarchy. Ndio maana mpaka TP Mazembe wamekuja hapo wakaangalia eneo la wanachama. You understand? Na Andre Mtine yule CEO wa Young Africans alishakuwa TP Mazembe yule Mzambia, sio? Kwa hiyo namba moja nataka nikuonyeshe nini ambacho wao walikibuild. Uone haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi ya muda mfupi, haikuwa kazi ya gharama ndogo. Ilikuwa ni kazi ya gharama kubwa na muda. Kwa hiyo mbona wao tuliokutajia walihitaji gharama za kuwafata, kusafiri viwanja vya ndege mbalimbali, gonga visa, passport na kadhalika. Na wao pia gharama zao. Sasa tunakuja sasa kwenye msingi wa hichi ambacho umekiuliza. Wanakwenda msimu wa 24-25 insha Allah, kama tutafika salama tukiwa wazima wenye afya. Nini ambacho unakiona kinaweza kikawa impact na kazi ipi ni ngumu wao kuifanya msimu ujao? Kazi ngumu ile ile ambayo anasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, si ndio? Lakini hapo hapo sio, nakwambia ni kazi ngumu ambayo lazima uifanye. Mwana FA naibu waziri wa michezo alishaimba katika miongoni mwa nyimbo zake, ni kazi ngumu ambayo lazima uifanye. Young Africans wana kazi ngumu ambayo lazima wakaifanye. Namba moja, usajili mkubwa ambao wanapaswa kuufanya wa kwanza mkubwa, sivyo? Kuna kitu kinachowapa kiburi ili wafanye hizi sajili zao kwa gharama kubwa. Manake nyuma yake kuna fedha. Usajili wa kwanza mkubwa na wa kumaintain mizizi yao yote ambayo inawawezesha kuwa na kiburi mjini ni fedha, vyanzo vyao vya mapato. Excellent, umenielewa vizuri. Ukiviimarisha hivyo, vinakunyima wewe kwenda Colombia, vinakunyima wewe kwenda Mali, vinakunyima wewe kwenda Afrika Kusini, vinakunyima wewe kwenda Tandahimba kutafuta kipaji, havitakunyima. Kwa havitakunyima, sivyo? Maana yake namba moja ni hilo. Na kwa sababu brand yao ni kubwa muda mrefu, lakini ukubwa wao unachangiwa pia na mafanikio ya hivi karibuni. Kwa kile wanachokipeleka mjini kina click, sivyo? Kwa ukipata kile, sasa unaanza kwenye sajili sasa ambazo ni material things, vitu vinavyotazamika, vitu ambavyo vinagusika. Manake kama ulimpoteza Nabi ukaweza kumpata Gamondi, fanya kila unachoweza. Ile timu ya Gamondi yote, benchi la ufundi tunapozungumza, kwa sababu tunamtaja tu kocha mkuu, lakini ana watu ambao wanasababisha kazi yake iende vizuri. Departments mbalimbali zinazosababisha kazi yake iende vizuri. Hapo ndo kuna kocha msaidizi, kuna kocha wa viungo, kocha magolikipa, daktari wa timu, manager wa timu akina Harrison wale Walter. Ile hierarchy nzima mpaka kit manager, unaweza kumuona yule kama hana kazi. Unaweza kuta yeye ndo psychologist wa timu. Akizungumza neno lake moja, watu wanaenda kufumuka kama nyuki kwenda vitani. Sivyo? Hiyo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, mara nyingi huwa timu zinashauriwa wale ambao walikusababisha ufike kwenye grafu ya juu ya mafanikio, ukiweza kuwa retain, kwa maana ya kuwabakisha kwenye kikosi kwa gharama yoyote, wabakishe, kwa sababu hawatahitaji nguvu kubwa kuwaeleza nini wanapaswa kufanya, kwa sababu tayari zile password zote za kufika kule walipofika last season wanazo. Na hapo sasa ndipo tunapokuja kwenye mjadala. Samaki wakubwa wana tabia kula samaki wadogo. Samaki wakubwa wana tabia kuona mdogo kama ananona nona hivi, bwana anakwenda kuchukua. Hii inamaanisha kwamba kuna vilabu ni vikubwa kuliko Young Africans Afrika hii na duniani. Usitegemee unachokifanya katika ubora wako kama Young Africans utabaki salama, kwa sababu katika ubora wa timu kulikuwa kuna ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Huyu Azizi yenye mabao 21 na assist zake 8. Sivyo? Unamwongelea Pakome mwenye bao zake 7, unamwongelea Mudathiri mwenye bao 9, unamwongelea Max Nzengeli mwenye bao 11, unamwongelea Diara mwenye clean sheet zake 14, unaongelea kina Dickson Jobu ambao ndo ametengeneza hizo clean sheet. Timu imeruhusu mabao machache. Unaweza kuona ni kundi kubwa la watu ambao unatamani uendelee kwenda nao. Timu zote bora duniani ukiangalia wachezaji 7 mpaka 8 huwa wanaendelea kusalia msimu mpaka msimu. Unaweza kukuta wanaondoka wawili, watatu. Sketu inabaki. Unakumbuka FC Barcelona ya Pep Guardiola 2008, 9, 10, 11 mpaka kwenye 12. Huko unaona timu inaweza ikamdondosha Thierry Henry akaingia labda Pedro. Timu inaweza ikamdondosha Samuel Eto'o ameingia labda David Villa. Lakini skeleton yao ni ile ile. Valdes golini, Gerard Pique Puyo, Sergio Busquets, Xavi Hernandez, Iniesta, Messi wanaendelea kubakia wale wale miaka nenda rudi. Kwa hicho ni kitu namba moja na cha muhimu. Aina namba mbili, kuna player lazima watawadondosha msimu huu. Piga uwa garagasi. Ni kwamba
hakuwa na ushindani mkubwa kwenye kikosi, kwa hiyo game time yake kwa maana ya muda aliyotumia uwanjani ulikuwa ni mdogo. Obvious utataka kuwa na mtumishi ambaye mara zote anakupa kile ambacho kikosi cha kwanza wanakupa, ndio kitu ambacho tunakita squad rotation. Sasa squad rotation inaweza isifanye katika ufanisi kama wale wanaofanya rotation kwenye kikosi, kwa maana wanaotengeneza mzunguko. Leo Azizi hayupo acheze Faridi Musa, leo Pakome hayupo inabidi acheze Skudu. Kama hafiki walau kwenye 75% ya yule anayeanza, wakati mwingine ni disaster, inakuwa ni janga, sababu kuna muda itakushusha kwa haraka kutoka kwenye graph ambayo ulikuwa ushatengeneza. Lakini namba mbili, namba mbili yote tunagusa kwenye wachezaji. Namba tatu, kwenye uboreshaji wa maslahi ya wachezaji. Hapa ndipo wakati mwingine viongozi na makocha wa timu nyingi duniani wanapowachukia watu wanaoitwa mawakala ama football agents. Football agents katika nyakati wanazotengeneza beef kubwa na matajiri wa timu, viongozi wa timu duniani, ni nyakati za usajili. Kwa sababu wewe Azizi, kwa performance yako ulikuwa unatujazia uwanja, labda kuna watu 20,000 walikuwa wanakuja si tu kwa ajili ya Yanga. Bwana, nataka nikamwone Azizi ki. Mwamba kutoka Wagadugu. Leo anapoondoka yule, impact haiishii tu kile anachokifanya uwanjani. Inakwenda mbali zaidi mpaka kwenye eneo la tendency ya mashabiki. Ah bwana, leo kuna Pakome leo. Bwana, leo kuna Maxi. Bwana, Diara huyu AFCON material hii. Kwa hiyo ni eneo ambalo mara nyingi wanaumiza vichwa kweli. Nasikia Azizi amehusishwa na madau tofauti tofauti. Wapo wamegusa $500,000, wapo wamegusa $700,000. Unajiuliza, Young Africans, tetesi zao na fununu walikuwa wanasema wao wameshafika kwenye kiasi fulani, wao wanakifahamu, ni siri zao. Lakini unajiuliza, kuna baadhi ya wachezaji ambao lazima wataongezewa mikataba. Ndio kile ambacho mwanzo nilikwambia, vyanzo vyao vya mapato, msuli bado unaendelea kutuna. Hicho ni kitu cha muhimu. Lakini na cha mwisho sasa, ambacho hichi ndicho mara nyingi timu nyingi zinafanya, ni katika kupata replacement sahihi ya wale ambao wataondoka. Obvious, Young Africans haitakwenda msimu huu na kikosi chote. Piga huwa garagaza. Sijui ni nani anaondoka, sijui ni nani atabaki. Yule ambao utasema hapa Mboduke Stats anaondoka, kesho watu watakuja watakukamata shingoni kwenye shati lako, bwana ulituambia fanya, mbona amebaki? Utambia fulani anabaki, mbona ameondoka? Sisi hatujui, wao wanajua. Tunza receipt. Watu wanatunza receipt. Wanasema heshimu teknolojia. Kwa hiyo kuna players wataondoka obvious. Yanga anakwenda kwenye Champions League msimu ujao. Yanga atakuwa na mashindano ya ligi kuu kutetea ubingwa ama kutafuta kwa mara ya 4 mfululizo kuweza kufikia rekodi ya Simba Sports ambao wao walishachukua mara 4 mfululizo miaka hivi karibuni. Young Africans kashafuta mitatu. Amerudia kile alichokifanya akiwa na kocha Hans van der Pluijm, aliyepiga mara mbili, mara ya mwisho akamaliza George Luandamina, wakawa mara tatu mfululizo. Young Africans anataka kufika katika level ya alichokifanya yeye wakati fulani uliopita na alichokuja kufanya mpinzani wake Simba Sports. Yanga atakuwa na mashindano mengine kama AFL na kadhalika. Maana yake ni nini? Inakuonyesha moja kwa moja watahitaji kuwa na kikosi kipana, kikosi kikubwa. Na upana wa kikosi tuweke wazi, si kundi la wachezaji wengi, ila ni kundi la wachezaji wengi ambao standard zao ziko juu na zinapishana kwa kiwango kidogo. Yaani kuna mstari mwembamba ambao utakamtofautisha Pakome na mchezaji ambao anaingia sabu ya Pakome. Kuna mstari mwembamba ambao utatakiwa umtenganishe Dickson Job na Baka na watu ambao wanachukua nafasi yao akina Gift Fred na kadhalika. Mbona una wasiwasi na upendo upande wa Young Africans kwenye kubakisha ama watakaoondoka kwenye kureplace wachezaji wao? Una wasiwasi na Young Africans? Ah, sina wasiwasi nao, lakini naweza kani na maswali. Naweza nikawa na alama za kuuliza. Question marks, kwa sababu tumeona hakuna ambaye hakuamini kwamba Fiston Mayele angeweza akaondoka. Sio? Nani aliamini kwamba kuna siku labda Nabi anaweza akaondoka? Yes, Nabi anaweza kawa yes. Lakini Fiston Mayele, yani Kibangala, unanielewa vizuri, si ndio? Akina Morrison wale, kina Tuisila, unaona ni watu bypass. Dakika mbili tupo atupo, au sio? Kama waliweza kufanya biashara ya Fiston, ikitokea wanafanya biashara nzuri, wale ni viongozi, na wakati mwingine football haishi tu kwenye mafanikio uwanjani, mafanikio ya kifedha pia. Wanaweza kaamua tunafanya business, lakini scouting yetu tunaiamini haitatuangusha. Kwa hiyo wasiwasi unaweza usiwe mkubwa, lakini issue wakati mwingine zinabaki kwenye
mpango kazi wao, wanataka fedha kupata players wapya ama watatumia fedha kubakisha players waliokuwa nao msimu huu. Natamani kumuona Azizi anaendelea kubaki kwenye ligi yetu, why not? Ni muhimu sana kuwa na aina ya wachezaji kama hawa kwa sababu ni miongoni mwa vivutio vinavyoifanya ligi yetu kuwa juu, si tu kwa namba zake mabao 21 assist 8, ila kile anachokionyesha ndani ya kiwanja, plus kumbuka anabeba nembo ya timu ya taifa ya Burkina Faso ambayo anaitwa mara kwa mara. Unapata wapi ligi ambayo una kundi la wachezaji zaidi ya 30 wanaotoka kwenye mataifa yao na wanatumika hasa kwenye mashindano makubwa kama AFCON? Material ya AFCON kuipata kwenye ligi yako sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Tufunge hapo, lakini Musonda vipi? Ah, Musonda kwangu mimi tayari ni mchezaji mzoefu. Sidhani kama ni mchezaji ambaye timu yoyote Tanzania inaweza ikakataa kuwa naye. Material pia ya AFCON nyingine na jezi ya Chipolopolo. Young Africans msimu huu anaweza kumuona ni miongoni mwa wachezaji ambao hayupo kwenye kiwango alichokuwa nacho msimu uliopita. Lakini factor bado ni ile ile. Wakati tunamtazama Maele, Azizi alikuwa anaonekana kama kwenye kivuli. Wakati Maele anaondoka, Azizi ndio anaonekana mti unaojitegemea, unaotoa kivuli wenyewe. Musonda leo anaweza kuwa pia anamezwa na kile bora kilichofanywa na wenzake, hawa kina Pacome, kina Max na kadhalika. Wao wamezi up sana grade zao, imefika hatua kuna muda unaona kama anamezwa. Lakini bado ni still one of the best players kwa Young Africans msimu huu, na kwa kuthibitisha hizo games zote ngumu na za muhimu ulikuwa unamwona mara nyingi Musonda akianza kwenye ile nusu ya kwanza ya msimu. Baadaye baada ya mwalimu kuona kuna watu ambao anaweza akawatumia na wameshaboresha viwango vyao kama Mzize na Gede, ndio ulikuwa unaona sasa inafika wakati Gede na Mzize wanapishana kwenye ile position ya pale juu. Tuko dirisha kubwa na uwanda ni mkubwa, tutakuja kuzungumza kinaga ubaga, nani anayeondoka na nani anayebaki na maingizo mapya kama kina Kinzube wanaomtaja. Kabisa kabisa, niko tayari na muda wowote ambao nitakuwa nimehitajika Mbwaduke Stats nitatoa mchango wangu wa zaidi ya 100%. Shukrani sana. Asante sana. Ni Golizen Muro, mchambuzi wa kandanda hapa nyumbani Tanzania, hata kimataifa unamsikia jinsi anavyotaja wachezaji wa kimataifa. Anafuatilia kote huko, tulikuwa tunazungumza naye, tulikuwa tunazungumzia wananchi Young Africans ambao wapo kwenye kilele cha furaha mara baada ya kufikia malengo ambao wameweka msimu uliopita. Tumezungumza naye eneo la wachezaji na namna ambavyo engineer Harrison ana kazi ya kuwabakisha wachezaji wa kuendelea kuwatumikia wananchi na kuendelea kuwapa furaha ambao wamewapa msimu. Maoni yake umeyasikia, na wewe maoni yako ni yapi? Dondosha komenti yako hapo ndani ya Mbwaduke Stats Sports Next Level. Bintipo email dapo ni kutakie wakati mwema. Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali. Ubora umezingatiwa, na mchana jisogeze mapema kwani bonge la menu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku, samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.